What's up, people? How are you? Welcome to Smart Joker TV live. Apana Ogopa. Karibu sana. Wewe. Yes. Sio kama leo, sio kama kesho. Sana, maisha ni magumu sana. Karibu sana. Aha. Hususan ni wakati unga wako mwagikapo, maisha ni magumu sana. Yes, sio kama kesho, kazana utapata, sio kama jana, sio kama leo, navyokuwa leo. Watu wangu karibu sana. Aha, yeah. Yeah. Huu. Walivyo sema wahenga wazama. Haba na haba ujaza kibaba. Unachopata takiwe kidogo kumbuka mwenzako. Walivyo sema wahenga wazama. Haba na haba ujaza kibaba. Unachopata takiwe kidogo kumbuka mwenzako. Hele ni mupa pale. Ha. Wana muhana mupa pale. Mwimpe mwenyoko mwenyele mrami. Maisha ya kita, hayataki kukaa, usipojituma, utakufa kwa njaa. Maisha ni mafupi, usisare ngangana, na utumie fiti muda wako kijana. Unapopewa ngwashe sio kwamba we fukara, chakula cha asili wako wewe ndicho bora. You never know brother, you never know sister. Mola anakupenda na hawezi kusarenda, kukuwekea mkanda kwa mabanda ama runda. Utateswa kama punda, majukumu ukitenda, kumbe pale kwa kalenda amekuwekea tenda. Amekuwekea tenda. Uliyokuwa juzi sio kama jana. Ehe. Uliyokuwa jana sio kama leo. Navyokuwa leo sio kama kesho. Mami katika sana utapata. Niliyokuwa juzi sio kama jana. Niliyokuwa jana sio kama leo. Navyokuwa leo sio kama kesho. Mami katika sana utapata. I'm a test sweet choking, so yes, yes. Smiling is much better. Hello, Ate, wewe karibu sana ndani ya Smart Joker TV. Uliyokuwa juzi sio kama jana. Wewe uliyokuwa jana sio kama leo. Unavyokuwa leo sio kama kesho. Wewe mami katika sana utapata. Uliyokuwa juzi sio kama jana. Uliyokuwa jana sio kama leo. Unavyokuwa leo sio kama kesho. Mami katika sana utapata. Maisha ni magumu sana, maisha ni magumu sana. Yes sir. Hususan ni wakati unga wako mwagikapo, maisha ni magumu sana. Maisha ni magumu sana, maisha ni magumu sana. Hususan ni wakati unga wako mwagikapo, maisha ni magumu sana. Hey, nakumbuka nikirekodi Nzembo na Ngai. Mapromota wakibadhiri Bongo na Ngai. Nakumbuka hizo enzi mashabiki nilijawa na hamaki. Uliyokuwa juzi sio kama jana. Ah. Uliyokuwa jana sio kama leo.
unavyokuwa leo sio kama kesho. Karibu sana ndani ya Smart Joga TV. Waliyosema wahenga wazama, haba na haba ujaza kibaba, unachopata hata kiwe kidogo kumbuka mwenzako. Waliyosema wahenga wazama, haba na haba ujaza kibaba, unachopata hata kiwe kidogo kumbuka mwenzako. Ulivyokuwa juzi sio kama jana, ulivyokuwa jana sio kama leo, unalokuwa leo sio kama kesho. Ulivyokuwa juzi sio kama jana, ulivyokuwa jana sio kama leo, unalokuwa leo sio kama kesho. Maisha ya kitaa hayataki kukaa, usipojituma utakufa kwa njaa. Maisha ni mafupi, usisare ng'ang'ana, na utumie fiti muda wako kijana. Unapopewa mkwashe sio kwamba we fukara, chakula cha asili kwako wewe ndicho bora. You never know brother, you never know sister, Mola anakupenda na hawezi kusarenda kukuwekea mkanda kwa mabanda ama runda. Utateswa kama punda majukumu ukitenda, kumbe pale kwa kalenda amekuwekea tenda, amekuwekea tenda. Yes, kama kawaida, kama ilivyo ada. The sweet joking smooth smiling smart joker from Kibra lawyer at Mavisi with a baby face. Ha! Food psychologist mwenyewe watu wangu. Akina Helen Mupapare. The cookologist mwenyewe kabisa ndani ya nyumba Eugene Kiprotich. Welcome so much. I'm so happy. Kama kawaida, food psychologist ameingia ndani ya Smart Joga TV bila kukua na bila kusebusebu. Kama kawaida, au sio? Nimeletewa chai ya mkanda na DJ Masi. Ungependa kuona DJ Masi? Nitamleta baadaye. Sasa DJ Masi, ulete simu alafu ukae hapa unisomeange text, alafu mimi narudisha back. Si ndio DJ? Sawa, ende ulete ende ulete simu alafu ukae atikase tum. Yes sir. Thank you so much people, God bless you so much. Mmekuwa mkini support since I started kuja live mpaka na saizi, bado mko na mimi unyo kwa unyo. Yes sir. Ukisikia huo wimbo ukiondoka pole pole, ni courtesy of BM Records studio ambayo iko located maeneo ya Dagoret. Ukitaka kufanya audio, basi unakaribishwa kabisa, unapiga simu kwa 0713661275. Ukipiga hivi Smart Joker anashika, anapokea simu yako ya rununu, alafu tunaongea moja kwa moja kuhusiana na kurekodi muziki wako, video na audio, ama namna gani. Yes, thank you so much. Hey, Helen Mupapale, thank you so much. Ulikuwa kwanza kukomenti ukasema ya kwamba ukaweka emoji za moto. Thank you so much. Eugene Kiprotich, gongoi missing, gongoi kabisa, gongoi tugulu. Alisema noma sana. Helen Mupapale akarudi akasema watu wengi kujeni. Mambo yako hapa, sitoki hapa. Yes, usitoke kabisa. Naona ameweka emoji za moto pale. Thank you so much. Welcome everyone. Eugene Kiprotich akasema tunakuja mbaya sana. Thank you so much Eugene Kiprotich. Niambie, una watch Smart Joga TV ukiwa upande gani na nani? Pia huyo nani, useme jina lake tuweze kumpea shout out kama kawaida. Smart Joga TV ni mahali pa kuinteract, sio kuacha mtu baridi na mtandika hapo.
George W. Cross, live and enjoying the show, sir. Loving it. Thank you so much. George W. Cross, one of the most hardworking directors from Ohio, Maine. No, ya Wangiji. Wangiji. George, salimia kina Deno, salimia CJ Peter, mwambia amuke. Acha kulala, lala na mende na umbu na panya. Amuke tuende live kama kawaida, yes. Eugene Kiprotich anasema sahihi aletwe. TJ Masi wanasema uletwe. No, mtamuona kweli. Na kwanga nimempiga picha hapo. Asionekane kabisa ama namna gani? Yesu aelewa kila ndege uruka kwa ubawa wake ama namna gani? Yes, George W. Cross anasema angoni aje mambo namna gani? Helen Mpapale anasema Kiprotich hata watu bana amusha. Ita watu bwana amsha hata buba hata buba yako. Mwambie corona imeisha, tuko hapa kwa raha zetu kabisa. Asante sana Helen Mpapale. Mungu akubariki kabisa, unone kabisa kadri ya uwezo wako ukuwe nafika namba 8. Watu wakipatana nao wanakupika 9 because utakuwa nafika namba 8. Thank you so much Mbali Tours and Travel wanasema baba yao. Thank you so much. Yeah. Sante kabisa. Eugene Kiprotich anasema kabisa, wacha niamushe watu. Siamushe anaye lala, ataamuka nawe. Hey, Eugene Kiprotich anasema niko Kericho mimi. Asante sana, salimia watu wa Kericho. Watu wenye huo wanapanda vizuri kabisa, majani chai wanapanda vizuri. Alafu Waluya tunaipika kwa chai tunaikunywa. Very opportunistic. We thank God. The machetes wako ndani ya nyumba. Thank you so much. The machetes. It was so nice working with you guys. I'm working on your video. Soon it will be out and these YouTubers watakuwa wanaiwatch wakifurahikia. The machetes anasema wako ndani kabisa. Thank you so much. Tukiwa Kangemi Sodom, yes. Jen Iguri, natumako salamu kwa wale wote wanaonichuako bane. Na salamu sifuati yako ango Smart Joker TV, ndiyo nuzu ya kuona na salimia producer mwenyewe yule mjamama anaendanga chuma na kimbia ujama masculine mpaka amejipiga ngeta ama namna gani? Maisha ni mafupi, sitamtaja jina kwa sasa. Ken AM anasema Muhesh, ushatoka Coast, kulikuwaje? Coast kulikuwa kuzuri kabisa, tulifanya launch ya Bonita Lily Designs, tukafurahia kabisa. Calligraph aliingia ndani ya nyumba na misuli yake, wewe acha tu. Wanada wa Mombasani ya kina Fatuma Fauzia walikuwa wanasema tu, oh shit, mpaka wamenisahau mimi with a baby face. Wanamkimbilia Calligraph Jones bana, mpaka nikatonka huko nikakuja nikaanza kuinua chuma pia mimi, kifua ndio hiki kimeongezeka, kilo zangu ni nyingi. Eish, hapana cheza bana. Mark Kevin and Lumumba's family, thank you so much. Anasema the last time I checked ulikuwa Coast. Yes, I was in Coast Mombasa doing what I love to do, yani MC, making people happy, making them laugh. You know I'm the most tutorials, no, the most rioters ama namna gani kan ha kwa nimekosea kidogo nikisema the most rioters, I mean the lively Smart Joker. Mundu mulahule, mundu mulive, mundu mchanga move, mundu manyaliri bushuma bubule kumbe aliri ta. Sorry, I'm using the nini
this language so much, the French. In our school, we used to study French. So, Hussein Aminski. Hussein Aminski. Anasema Hussein Aminski. Ndani bwana, mlembe sasa. Mlembe sana. Hussein, Mungu wabariki wewe kabisa mpaka ushangae. Nyakundi the actor, kijana na kuona orphan mwenzangu. Hey, mi na Nyakundi, by the way, sisi ni maorphan, wazazi wetu wanatupenda. Hatuna mbele wala nyuma. Hata nyuma tuliomba tu mbele, mara ni mshwari. Tuko na shita bwana, mtusaidie sisi. Unaweza tuma hata mpesa. Usiogope. Mi nakuambia mtu ananitumianga mpesa kwa simu yangu. Nasikianga tu watu mshwari. Nafuliza wakicheka kwa ofisi. Mata CEO wao. Ati, this is from Smart Jokers Mpesa. Wacha tu. Na imagine vile watu wafuliza usmile kwa ofisi zao. Na mshwari. Jen Iguri anasema namna gani? Nishamsalimieko anko, eh? Ako hapa anafinyako unga kufinya, eh? Niliona mkono yake ni kama puppet, mkono yenye imechongwa. Akisikupu gari hivi na hiyo spatula, alafu aanze kuifinyanga, kuifanyia campaign, eh? Alafu anarusha hapo IEBC. Alafu Chepukati anapendua pendua, Chepukati ni ulimi, anapendua pendua kitoko. Alafu anatupa kwa maandamano sasa, kwa alimentary canal. Kwisha. Alafu mtu amepepa chimu, sunaelewa. Hele ni mupa pale mukhana, mulei sana kurula ingoi weruweyo, anacheka, anasema na mnagani. Hope naanza kunona kesho Smart Joker. You have made my night. Nimekuwa na wasi wasi. Nimekula rice mutu wa kisiage bana. Eh? Anakimbianga sana kwa ndoto siku. Siku nimekula hope leo hata kama. Eh, ukikula rice unaanza kuota ndoto za wachawi wakikimbia na visi yake. Wanakimbia na vifaranga na visi yake na kunde na mrenda kwa mlango. Ndio huyo Helen ni mupa pale anasema ni testimony. Kumbe si mimi peke yangu na otanga. Mimi sasa nikikula rice, kwanza sikulangi rice na lambanga alafu natema kwa tumbo yangu. Na otanga tu mabaunzo wamekuja. Lakini wanaimba tu ukali. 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 Yes, Ken AM anasema gava ifungue Mr. Brock. Hatuwezi bei ya Mr. Price. Sisha fungua. Watu wako huru bana kaka. Eh? Then Ken AM anasema wasee wavite. Wanadai gava introduce petrol ya sachets. Watu wa viti wa, hey, wako wapi, wanadaia wapi? Viti tatu naeza we, mafuta ikiisha, unaweka tu sanitizer. Hmm? Sanitizer inangurumisha viti. Hapana mchezo. Viti kwanza ikikwama kwa jam, ni wewe unashuka, unatoka kwa viti, unaweka handbrake, alafu unashika brake na kidole. Then unainua viti yako, unaweka kando. Watu wa viti na duet kama mimi. Na notes. Mtu alisema viti na notes ni zipigari. Na notes. Mtu alisema viti na notes ni zipigari za kubeba sipana. Na jack. Na nini. Zile tubes. Za kutengeneza nini pangicha za magari. Tunaonanga ukikwama kwa barabara. Gari ikikwama kwa barabara. Mtu ashughuliki. Mtu akiona hari ashukuliki. Lakini akiona viti ama duet anasimamisha. This must be a mechanic. Hiyo ndio tunachukuliwa. Kitaka kununua gari kubwa. Andy, Jen Iguri waambie anko akitaka kununulia gari, anunue gari kubwa. Mambo ya duet viti awachane nazo. Masi ya Kala anasema
Smarty ulienda course tu ukakuwa light skin. Wow, thank you so much. Kumba, I'm looking fabulous. Nime blush. Wacha, stop. Nyakundi the actor. Mbele ni mjwari. Haha. Sande. Nashukuru kabisa Mungu habari nyinyi mwenye ajui Nyakundi the actor is one of the guys wenye walikuwa na compete kwa LG competition. Yes. Anakuanga brother wa Miss Bloom. CEO wa BM Records penye nyimbo kama hizi kazana utapata zinatokea. Producer akiwa T Hits mwenyewe. Sydney. Yes. Maisha ya kitaa hayataki kukaa. Asante sana Jane Iguri anasema hujamwambia Bulai. Ah, sijamwambia Bulai. Ah, nitamwambia Bulai siku ya Sunday. Yeah. Tukipatana pale. Siku ya Sunday tukipatana pale kwa kanisa kufanya arambe. Yes. Ken AM anasema elections zifanywe kwa FB na Twitter ndio tukue ikue chief. Eh, balance wapatie mahasula. Eh, mahasula wanatembea na mawili baro wacha. Hivyo tu ndio wanasiasa wanatubeba kwa wili baro. Jane Iguri anasema rice ni popcorn ya Muluya. Jane Iguri leo unanichekesha sana. What is wrong with you? Umesema at rice ni popcorn ya Muluya, eh? Sasa kwetu hatuitangi rice, hatuitangi popcorn, nasemanga mayai, mayai ya nini? Mayai ya indukusi. Mayai ya mende. Yes, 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 yes. Masi Akala anasema DJ Masi ako. DJ Masi, huku kuja na kitu ukae hapa usome text za watu. But inakuanga tamu kabisa Smart Joker mwenye akisoma text ya mtu. Yaani mtu kule nyumbani anafili utamu sana. Kutamukua jina lake na mdomo wenye una smile vizuri. A very classic smile with a gap in between. Na mdomo wenye umeonja chai ya mukanda strong tea yenye imekorokewa ndani ndimu, jinja, asali na honey. Wazo comedian na kucheki bazu. Asante sana bazu mwenzangu. Ya Jane Iguri anasema na mna gani? Yeye ndio gari kubwa. Na kupata Masi Akala anasema naweza pata aje hiyo song ya Kazana. Yes, iko YouTube channel, iko kwa YouTube channel ya Smart Joker TV. Kiandika tu Kazana utapata. Yo hivyo alafu una download na jisikilizia kwa nyumba pole pole kama una bundles. Makoba kenako, kala kala nukungwa Masi. Helen Mupapale anasema Jane Rice ni dawa ya kupoesha tumbo. Ikiuma ugali ndio food yetu. Hiyo nikikula niende Matanga Kibera huwa nalia 3 hours bila kupumzika. Eh, ugali ni kitu ya nguvu. But sasa watu wengine ugali inaendanga tu kwa masiku embe huko. Tengeneza tindumbu tindinyiro. Ah, Jane Iguri anasema hiyo kikombe imeundwa na ngozi ya zebra. Anauliza, eh, ni ukweli. Eh, niko pia na soksi zangu zinakaanga hivi. Ati wazo comedian anasema na mna gani? Unatuonea wasee wa vits bana. Eh, pole sana wasee wa vits. Wasee wa vits wako poa bana mpaka wao utembea na power bank. Kakikuama unatoa ki unachukua nini? Cable ya kuchaji tu simu ya kawaida una fix hapo kwa ki unachukua hivi, unachukua hivi hauweki kwa power bank, unashikilia kwa ki. Moto inatoka anga kwa ki inawasha. Wewe
Thank you so much, people, and welcome to Smart Joker TV. Mungu awabariki sana. Mumekuwa watu wangwana sana. Mungu awabariki kabisa. Mimi hata sipi nitawaambia nini. Sasa confirm kama mwenye yako karibu yako ni mtu. Confirm whether something that is next to you is tangible. Finya, bonyeza hizo vitute. Nilianza muziki maadamu ya riziki. Jabali sitingiki nikiwa kwenye mikiki. Adui marafiki wamedhania sifiki. Lakini sitishiki wakiniwekea visiki. Nimekweka mkuki ya sumu kama zebaki. Maadui lukuki wakinipiga fataki. Kutini mashariki nimevuka mahandaki. Idagasi itu tena sasa hivi ni samaki. Smart Joker, hey. Smart Joker, Smart Joker, Smart Joker, say my name, say my name, Smart Joker, Sansa, Smart Joker, say my name, Smart Joker. Ningekuwa mwanajeshi, ningekuwa sharpshooter. DJ Masi unanifanyia kitu. Sasa, unifahamu kama mwenye yako karibu yako ni Sasa. Yeah. These are the effects. Yes. Confirm kama mwenye yako karibu yako ni Mungu. Confirm whether something that is next to you. Smart Joker. Full package. Full people. Nilianza muziki maadamu ya riziki. Jabali sitingiki nikiwa kwenye mikiki. Adui marafiki wamedhania sifiki. Lakini sitishiki wakiniwekea visiki. Nimekwepa mikuki ya sumu kama zebaki. Maadui lukuki wakinipiga fataki. Kutili mashariki nimevuka mahandaki. Idagasi itu tena sasa mimi ni sama. Smart Joker, ate? Smart Joker, yeah. Smart Joker, woo. Smart Joker, say my name. Smart Joker, sasa. Smart Joker, say my name. Smart Joker. Ningekuwa mwanajeshi, ningekuwa sharpshooter. Ningewalenga wabishi wakianza kunisuta. Wakidhani ni moshi kwa upepo, nimebeta zifikiri kwenda joshi ni shatiti kama kuta. Jina la msimbo la nifaa kama ada. Pendi kwenda kongo na kabano bosi. Sasa hibe, Smart Joker with the baby face. Mondo mwimbe, yani loyalty mafisi. Smart Joker. Well, Smart Joker. Smart Joker. Hey. Smart Joker, say my name, Smart Joker, Sasa, Smart Joker, say my name, Smart Joker, Sasa, hey. Smart Joker, full package, full guamba, full pigo, check comedy na nyimbo mina pika, ukikaa mbaya mbaya mina pita, ilichekeshanga mjamzito akaishika mimba, Smart Joker. Nikapiga kuklok mpaka ikaobei kisu. Smart Joker. Nikatoa watu analog, watu wako digital. Smart Joker. Basi tunjire na kumunyu, ipata niliaba cheni. Smart Joker. Smart Joker. Smart Joker. Smart Joker. Smart Joker. Say my name. Smart Joker. Awesome. Smart Joker. Say my name, Smart Joker. Sasa. I am the sweet joking, smooth smiling, Smart Joker kutoka kibra noya wa timafizi with a baby face. Ecologist, good psychologist mwenyewe. Yes, sir. Situ wanani. Asante sana watu wangu, asante sana. Jenny Iguri anasema, Helen, rice is a full meal. Na kuhurumia shemeji. Hela ni mpapare, arazema jenda kacheka. Wacha rice nikikula nyama ya mbuzi. Huwa nasumbuana na
na mganga kwa ndoto usiku wote ati hele ni mpapare siuko na shita kwa mimi ni ofredi nimekuanga na shita ya chakula batu wewe hele ni mpapare I think umetukua zambi zangu zote za kukula chakula Azim 2D anasema you are the best ikase weru ole alala zambi sana Asante sana Anjerem. Anjerem studio. Asante sana ni saa kolendo. Afukasi chakalive. Hey. What's a comedian? Hiyo mwanya ya meno ikona ma comedians wawili tu smart joker na mimi wazo. Yani tuligawana wewe ni ati tuligawana. Wewe ni ya juu mimi ni ya chini. Ukona kapu chini. So unakaa ole saku na manani meyanakuaka na mwanya ole sa niambieni ni nani meyaka na mwanya huku chini baba ukiwa na mwanya huku chini hata tunaweza sema unalamba hapa full package ukiwa na mwanya hapa chini yake kuuma kitu kama maembe ama kuuma mapera hey, tunatezeka sana wazo tunatezeka sana ukiuma kwa maembe unaacha alama mtu anaweza dhani ni toki ilikuwa imeuma hapo kumbe ni wewe wazo comedian Asante sana Jane Iguri anasema Helen Mbuzi meme you are the god Fisha Agnes Ladasha karibu sana anasema niko ndani kama kawa nashukuru kabisa Agnes Ladasha napenda support yetu hapo kwa YouTube channel yangu kwa comments hapo mna comment bila kusita thank you so much God bless you people Wazo anasema power bank akacheka Shadiki pro how are you anasema niko ndani kama wewe kijana mzee thank you so much tell me where you are watching the show from Wazo anasema smart joker you made my night fantastic kabisa it's my work Remember hapa ni interaction tu kubonga kutuma salamu and so on. Unaniambia TBT yako ilikuwa na mnagano ukiwa kwa shule. Watoto wamerudi kwa shule by the way. So you are saying that watoto wa pakipaki waoshoshe kiombo hakuna. Wakwende huko ngane na magoha kwa shule huko wametusumbua sana. Anzere mtudi anasema kusishitana mangondo. Fantastic kabisa. Yani kuchekesha ni pesa. It's money, yes. Tunalipo kwa kuchekesha. So nakujanga hapa online kwa YouTube channel to give back. To just interact with you freely. Helen mpapare. Niweke kwa maombi jeni. Siko poa mimi hizi ndoto zimefanya sipati bwana kozi kila saa 8 usiku huwa nashikika mawe na kukimbiza mganga akikamu Helen mpapare uje pati bwana uko na bwana unataka bwana wapi kaita wewe mwanamke akiolewa lazima akuwe na bwana wawili hata ukiuliza cheni kuri anakuanga na mabwana wawili hata Agnes Latasha ako na mabwana wawili matemu wote wenye wako hapa wako na bwana wawili na wanaume wenye wako hapa wenye wameoa wajue mabibi zao wako na bwana wangapi wawili hata mimi bibi yangu najuanga vizuri sana najuanga ako na bwana wangapi wawili yani mimi na bwana wa mabwana haleluya bwana azifiwe nikapiga kuklok mpaka ikawe kisu nimekumbuka unajua watu wengi wanapenda kuimba ukitaka kujua kuna musicians hapa Kenya time wakati wameingia kwa bafu wakienda kuoga
Sasa bahati mbaya mtu anaenda kuoga kwa bafu na hizi showers zetu zenye zinakuanga connected wire wire na mnagana inashika moto inakuelectrocute. So mtu anatandikwa na shock kwa bafu. Alikuwa anaimba Bwana ninajua wewe unanipenda, alafu shock ikamchapa akiimba Bwana ninajua unanipenda unanipenda ajichichiche unanipenda, alafu anatoroka. Mtu kama huyo usimuguze, akitoka kwa bafu akiwa electrocuted, don't touch her. Kama him, huyo mtu ni power bank vilako hivyo. Chukua tu kepoli yako connect, weka kwa simu, charge simu yako. Kama uko na vitu, chukua nini, ile jumpers, zile jumpers wires, connect kwa huyo mtu, weka tu kwa mapeka, connect kwa vitu, inawaka. Huyo mtu anakuanga Kenya Power. Hata unasapikia Kenya Power waambie, hey, kateni line yetu ya stima, tumepata nini, generator kwa nyumba yangu. Nimesema simu, nimekumbuka. Sometimes tunaingianga hizi hoteli kubwa kubwa kupitia tu kupigwa selfie ndio tuteze nazo kwa Instagram. Alafu tunaenda hapo kwa counter. So siku moja nikaenda nikaita ka waitress fulani hapo. Tule tukashia hapo kwa accountant. Kasema niaje sasa? Naitwa Smart Joker na simu yangu imeisha moto. Uko na charger? Akaniuliza type gani, type C. Haki mimi mulu ya cheuri sijui kama chaja zinakuanga na type. Mimi najuanga tu chacha ni unachukua unaingiza kwa shimo ya simu yako, alafu huku nyuma unaingiza kwa kichwa, kichwa ya chaja naingiza. Hivyo ndio nachuanga tu. Sijuangi kuna chaja type C na type what. Na nikiingiza isipotoshea na sukumanga tu. Na push mpaka inapita. Ndani pato. So si kujua kuna kitu kama type C, type B, type M. Asante sana Shadiki Pro. Shadiki Pro Smart Joker, unajua sehemu ya Olenguruon kweli. Olenguruon, where is Olenguruon? Kama nimewahi kuja huko. Helen mpa pale anasema Smart Joker, I am married to Jesus. Fantastic. Amen. Now you need a physical man. A physical Smart Joker, please. Me, I have a vacant for the second wife, third wife, fourth wife, fifth wife. A tyrant of women. Niko na nafasi, wacha mchezo. Nataka bibi wa kusafiringi na yeye. Ukienda Mombasa, naenda na yeye. Na muacha mtoto andei. Nikifika Mombasa, nachukua nani, Fatuma. Helen mupa pale mohana wewe ndumbu. Jen Iguri, Bwana Yesu na mgenge wangu. Naenda bwana yako mgenge. Mgenge to. Salimia huyo mgenge to sana. Sunday tunapatana. Tunataka tuchekeshe makatekist, madeacon, mapastor, ma reverend, ma brethren wote. Ken AM, manze hiyo ni hit. Sante sana. Hiya Smart Joker, sindio? Shadi Kipro anasema, nitumanishie rambi rambi zangu kwa familia na maraino kabumu. Tunaomboleza kifo yake. Pole sana.
pole sana. Mungu amweke mahali pema mbinguni. Jen Iguri anasema na mnagana anasema, Helen, funga macho tuombe. Bwana wa mabwana, naomba appetite ya shemeji yangu Helen ipunguke. Amen. Jen Iguri, unaomba maombi ya kupunguza appetite. Ah, waluya tutukutungu kupanya. Hey, we. Wazo Comedian anasema, good night, my joker. Thank you so much, Wazo Comedian. God bless you so much and thank you so much for passing by. Support yako ni muhimu sana. Siwezi chukulia for granted. Salimia familia yako yote. Yes, na wote asali. Helen mpapa anasema, we wacha chaja mimi day ya kwanza kuingia Nairobi nilikula fish ya freezer kavu kavu ama ilikuwa imeboiliwa. Nikatoa watu analog wote wako digital. Mpapale, umevuta message tena. Peter Kimari, sande sana, ndani sana bro, fantastic kabisa. Niambia una watch Smart Joker TV from where? Asante sana. Yes, bila kusahau shout out zangu kwa sponsors mbili tatu wenye huwa wanafanikisha pia navigations zangu za hapa na pale za kimaisha na kawaida. Nikianza tu na Crown Eagles Safaris, it's a tour company. Ukitaka visa, ukitaka kutravel abroad everywhere in the world, Crown Eagle Safaris ipo. Kupitia kwangu kama brand ambassador, connection inaweza ama namna gani? Tuko na offers nyingi sana zimepangana. Ukiangalia kwa page yangu nimepost posters of late. Tunaenda kule Mombasani December, book mapema. Nambari ya simu ya Crown Eagle Safaris ni 0724995408. The reason as to why you need to book with Crown Eagle Safaris ni kwamba we usually give the best and we know how to crown your holiday. So usibaki nyuma. Na sisi ukibuku nasi, you are allowed to pay slowly by slowly. Tukijua ya kwamba little by little fills the measure. Ama namna gani, huo ndio uzuri wa Crown Eagles Safaris. Tukupeleke Masai Mara, Amboseli, tukupeleke Seychelles, tukupeleke Madagascar, tukupeleke Dubai na inchi zingine za ughaibuni vile vile, bila kusahau maeneo yetu hapa Kenya kama Lake Bogoria, Lake Turkana, Lake Naivasha na Lake zote zingine. Sande sana. Shadiki Prona anasema Ole Nguruone ni mahali Moi alipanda chai, panda chai pale Nakuru pale Kiptagich. Asante sana. Jen Iguri anasema inabidi appetite ipunguke ndio apate mutu. Jen Iguri, umeamulia Helen mupa apale. Helen mupa apale, uziwacho nyuma. Tili na Helen, kuwa na ye pamba tupamba. Peter Kimari anasema ndani sana from Italy, tuko sawa sana. Thank you so much kutuma hii message kutoka Italy bwana. Siamini message hata handwriting ya kutoka Italy ni tofauti na handwriting ya kutoka hapa Keno. Yes sir. Nashukuru sana. Kuna Ronald Kipngetich Kirui, yes, anasema unafanya kazi poa Smart Joker, keep it up. Thank you so much Kipngetich. Unatuma hizi salamu na hizi messages ukiwa pande gani? Tell us. Na usalimie wenye wote wenye wako kando yako. Una confirm kama mwenye wako karibu yako ni mtu. Unaponyesa kitole kitoko Kama ni pepu wako unamwambia, hey pepu, I love you man. Unapost hapa hata jina yako tunamtaja taja anasikia. Nasikia
eh? Anasikia bubugu je. Shadi Kipro anasema namna gani? Anasema unaweza tafutia mrembo nikupatie namba. Nikutafutie mrembo. Ha, siwezi kutafutia. Do you know why? You have reminded me of something. Kuna ama pastor wenye wanasemanga, wanatoa posto, wanasema. Now, kama unataka kumari, yes, tupatane Nyayo Stadium. Ama kama unataka kuolewa, tupatane Nyayo Stadium. Nikuombe upate bwana. Alafu munatoka kwa plot. Nini wote ni mabachelor. Tuseme mimi ni bachelor na DJ Masi ni bachelor. Tuko kwa plot moja. Tunatoka hapo tunaenda Nyayo Stadium kwenda kuombewa. I make sense. Hama kwa nyumba yako. Smart joker. Hamisha vitu. Hapana. Hiyo ni against tradition. Ambia DJ Masi ahamisha vitu zake kwa hiyo plot kwa nyumba yenye anaishi. Ahamishie kwa nyumba yako smart joker. Alafu muishi. Huyo ni bibi. Why enter siku ingine Nyayo Stadium ya mkuombea? That is wastage of time. So hapa kwa hii group nataka wambia hivi. Hele ni mupa pale. Ako singo kwa. Hele ni mupa pale ako singo. Na mtu hapa anasema akinipea namba ya siku atinaweza mutafutia. Hapana. Ongea na hele ni mupa pale hapa vizuri. Pole pole. Utapata mtu ama namna gani call sai eti wife yake amekufa. Si ameenda ushago ama wamekosana na wife yake hivyo sema amekufa. Ai labda load yako pia ana watch show live ataanza kusoma hii text yasema is this my tenant hele ni mupa pale. What is she after? Ati? Hey, Jen Iguri anasema, Helen, don't think of it. Atukutaki kama landlady. Atukutaki kama landlady. Utatutesa na harufu nzuri nzuri. Jen Iguri, yani wewe utaki Helen mupapare apu muzike. Munaniua, mutaniua leo. Sijui niambia nini viwazi wengine. Sarah G. Glorious. Wow. One of my favorite viewers wa YouTube. Anasema niaje smarti. Niko locked. Auta umoja inago. Auta umoja inago. Wow. Umoja inago. Umoja inago. Umoja inago. Wewe, Sarah G. Thank you so much. Glorious. Mungu abariki wewe kabisa. Na haka ka dipi kako. Ka icon fulani ka nguo ya white. Alafu ameshikilia kakiti. Ulikuwa unavua samaki. Ameshikilia kakiti. Tumeishi hivyo. Tangu nifungue YouTube channel yangu 1915. Wakati railway line ya kwanza ilikuwa inaletwa Kenya. Shadiki Pro anasema sina mtu ya kuconfirm kama ni mtu. Fantastic. Konga mliango, konga ukuta ama mliango ya chirani. Kisha konga atoke nje alafu nilikuwa nimekuja kuconfirm kama ni wewe chirani. Alafu rudi kwa nyumba. Peter Ogolo. Uko na bibi bwana? Is it a question? Yes, it is. Peter Ogolo, me am a married man. Lakini niko na vacancy ya second wife, third wife, fourth wife, fifth wife, side chick and so on. I'm married to one wife. Alafu nimezaa na head daughter kijana. Yeye ndiye alizaa, si mimi nilizaa. Yeye amezaa, alijizalia kutoto kiwili. Mrembo tuzichana. Wow, thank God tutoto tunafanana na mama yao. Tutoto tungekuwa tumechukua pezi pezi yangu. Ningaambia nini watu? Imagine watoto wasichana wanafanana na wewe, Peter Okolo. Na wanachipaka makeup. Chipaka makeup wanafanana na mkate yenye imepakwa blue band.
Limstone Boss Kubwa 001M Basani anasema boss, sidhani kama utaenda mbinguni. Wacha tufanye kila kitu hapa duniani, mbinguni hakuna kuongea ovyo ovyo. Tunaelewa. Yes, Helen Mupa pale. Ango ametuma hapa namba yake ya simu 0752822296. Helen Mupa pale, haya mambo ndio hiyo. Usikae bure. Ndio hiyo. Kwanza Helen Mupa pale amecomment hapo chini. Anasema namna gani? Anasema jeni yao. Hautaki nyota yangu ing'are. ukikomentiki ukichukua hii namba hii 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 hii. Hii namba hii yenye nime highlight. Shadiki Pro ndio mwenye ameweka hiyo namba. Haya sawa, asante kabisa. Love Limestone. Limestone Boss Kubwa 001 anasema Mombasa lit. Yeah, moto kabisa. Thank you so much. Salimia kina Halima wote. Wote. Shadiki Prona amesema pair Helen. Ndio hiyo nimempea. Wa connect mimi. Mimi ni muunganishaji. Ikiwa naunganishanga simu naweka chacha kwa simu na kukua naweka kwa kichwa yake, nyinyi ndio nitakosa kuunganisha. Sikieza na mimi. Helen Mpapale Shadi, come tuonge. Fantastic. Endeni kwa inbox. I told you. Helen Mpapale ameplash. Hata ameanguka chini. Amejificha kwa meza. Na ako peke yake, ako single kwa nyumba. Ati Jen Iguri anasema namna gani? Helen, nyota yako iende ing'arie huko nje ya ploti. Ala? Huko kwa mtaro huko. Karibu na ziwe. Jama namna gani? Kwani akuwe landlord aanze kutusumbua tumbua? Ati Smart Joker akienda live, alafu anaanza, niliona ukienda live. Niliona ukienda live, so ni pesa gapi umepata ya YouTube ulipe rent? Hakuna. Jen Iguri. Deal na mtu. Upa pale leo uko na maneno. Upa pale anasema na maneno gani? Jen. Mungu anakuona. Sarah G. Glorious anasema, hiyo ni mic nilikuwa show. Hiyo ni mic nilikuwa show. Lol Vane. Asante sana na shukuru, although sijakuelewa vizuri. Lamek Ndege. Hey bro, niaje? Poa sana Lamek Ndege. Mungu akubariki sana and karibu hapa ndani ya Smart Joker TV. Join akina Jane Iguri, akina Limstone Boss Kubwa wako hapa ndani. Jane Iguri anasema Helen, ni Mungu atatuona, anatuona sote. Alafu Limstone Boss Kubwa anasema I still think about the nyama bila ugali. We should repeat. Inafaa to repeat. Ayo nyama ilikuwa tamu. Alafu wamezitengeneza kama balls. So unaokota ball moja, unakula, unamaliza, unateremusha na soto. Tena unameka nyama, ball ingine ya nyama, unakula. Alafu majina zenye ziko karifu. Nasikia tu, Lilian, Bonita Lili, Brenda, nini? Nakwambia tulikula hiyo nyama. Tuambie tena wa organize event kama ya walete tu nyama tena kwa meza. Nakwambia Mombasani kulikuwa na nyama. Nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo. Hapo mtu hapa moja. Nakwambia wacha tu. Osman Nasir, long time bro. Vipi? Hali shwari kabisa. Osman Nasir, Mungu abariki wewe kabisa. Ambia mimi haye anaangalia Smart Joker TV akiwa wapi, na wewe hako na mswaki kwa meno na maji kwa mtungi, alafu ngamia anakula nyasi? Hapana, ngamia anakula machanga sababu nyasi yanakauka. Haye.
Ningekuwa mwanajeshi, ningekuwa sharpshooter, ningewalenga wapishi wakianza kunisuta. Nimekumbuka Nasri, umenikumbuka umenikumbusha joke fulani. Hizi mambo za kuendaga kwa pa, tunakunywa tunalewa alafu tunachota hapo mademu, ni mbaya sana. Kuna warrior fulani alikuwa anaitwa Hassan. Hassan Hassan Kirikiri. Unajua pia wao wakalewa na kuanga wanakuanga Uislamu. Hassan Kirikiri. Hassan Kirikiri Abdul Razak. Akaingia kwa klabu akalewa. Alafu akaona kademu kako hapo kana dance kakifanya kakizunguka kwa mlingoti. Akakamezea mata akafinya maji. Kademu pia kakamwangalia kakafinya maji. So si Hassan Kijirijiri akaamua kukachota. Yuma demu wengine wa klabu wanakuanga tu. Ni hivyo. That is why naambia watu ukienda kwa klabu enda tu na toothpick. Yuma demu wote hapo wanakuanga tu chips. Funga. Tatumia toothpick kukula. So huyu Hassan Kipchirichiri akachota kwa kademu. Tuseme, aka kademu kanaitwa nani? Ladasha Mupapale. So Hassan Kipchirichiri amechota Ladasha Mupapale, wakachukua room. Room namba fulani hapo. Wakaingia ndani. So, kwa maandalizi, maandalizi. Aka Ladasha Mupapale kana mastyles nyingi. Kubwa kubwa za ajabu ajabu. Saizi ni sani. Watoto wamelala. Kama una watch hicho na watoto, wewe ni mchawi. Shetani ashindwe, wewe ndio utupu zande. Mapepo ya uchawi toka ndani yako. So aka kala, kala ndani mupa pale, najua mastyles za ajabu ajabu tu kama mtu ataikondo taichi kunsa. Maingiza temu kwa room. Akahanga, akarusha mkuu kwa koti hanga hivi. Alafu mkuu moja amesimamia kitoa. Alafu anafanya. Kuna situka. So, aka Kaladasha Mupa pale. Kalikuwa zaidi. Kameangalia huko. Mbatikana hanga hika hanga hika hivi. Hasa ni Kipchirichiri akuku nyuma anachanga amezuka. Nikasikia haye. We haya anafanya nini? We anahamisha hamisha. We hapana kaa mahali moja. We anahamisha hamisha. Naenda huko anarudi huko. We nitachapa wewe. Sante sana watu wangu, karibu kabisa ndani ya Smart Joker TV. Thank you so much. I feel so happy when I see such a text zinatiririka hivi tiriritiriri. Mungu abariki kabisa nyinyi wote. Shadiki Pro anasema mutanimaliza. Fantastic. NG Wilson karibu sana anasema niko hapa Luanda mtu wangu na kuona. Thank you so much. Salimia watu wote wa Luanda, waambie Nyasaya wakase kabisa. Thomas Alomasa. Thomas Alomasa. Ah, mwana weru anasema sasa 97.4 tuned. Fantastic kabisa. Limstone. Limstone boss kubwa 001 anasema we should do it again soon bro. Manager T anabidi kucheza kama yeye kabisa, lazima acheze kama yeye, kama dawa. Kennedy Bahati ameingia ndani ya nyumba anasema Smart vipi bro, pangani tuned. Pangani mwapangani jameni, matupangiani after corona. Yes, David Karanja. Ah, my person anasema Smarty, we missed you, we missed you, you all, you will always be my favorite comedian. Simba Jeuri TV anasema nimechelewa but niko ndani. Fantastic kabisa kwa kukemba ndaka si ya mtiacha. Mtiacha ni mta. Sara G anasema hiyo kitu nimeshika kwa logo ni microphone, nilikuwa show nikiperform. Oh, sawa. The musician herself. Fantastic kabisa. Helen Mpapale
Aki smart joker wewe tu. Amecheka pale. Alirada hiyo joke. Simba Jeuri TV smart joker, good work. Thank you so much. Jen Iguri anasema namna gani? Anasema mtu wa misuli mwenye miraba minne anahitaji kufinywa finywa viungo sasa. Situonane. Akijeni bure. Ati tunakupenda bure. Asante sana, nashukuru kabisa. Mtu mwenye miraba mine huyo kwa shule hata hakuwa anaomba raba. Yeye mwenyewe alikuwa na miraba mine. Sasa ni kukawa wanafunzi wake wenzake. Eric Cheruyot, Eric Cheruyot, smart joker, chamuge, missing, chamuge, yamune, Eric Cheruyot, how is it tenuek? Yes, tell me how is it tenuek, thank you so much. Then we have nani hapa, Sudi, Sudi Kiprono, anasema Helen, anipigie siwezi lala kama ajapiga. Yes, Helen, piga simu, kumulai simu mulomolome bwana, msato. NG Wilson, anasema Wallan bro, tawasalimia Luanda to, hiyo lugha sijaidaka bado, sijali hicho ni Kifaransa bana, nilikisoma nikiwa katika shule ya upili ya Luandeti High School kule Western. NG Wilson anasema sasa situonane, fantastic. Helen Mupapale, ati sai I am talking, nimetupwa nje, kuna wakorino wamekuwa na kesha hapa, so nimecheka hapo mahali pa Latasha Mpapale. Hapo mahali pa Latasha Mpapale wamenifukuza, eti ni hao nacheka. Yes, ukawabia wakuja watch live show Smart Joker TV hapa ndani. Yeah. Peter Ogolo anasema, how little did I know that? Fantastic kabisa. Joshua Mutua, Smart Joker, one of my all-time favorite comedians. Fantastic kabisa, nashukuru Joshua Mutua. Mungu abariki wewe kabisa. Mutua ni first born Ukambani, but Mutua ni last born Uluyani. Hey, I know these things. Wantinda hata Mutua. Peter Ogolo anasema, we love you. How comedian uko na talent ba. Nashukuru kabisa. Mungu abariki wewe ango. Ah. Papa na biso yalikolewa pesio mikolo mingi. Nimevuka kidogo mpaka kule Kongo kwa watoto wa Zairwa. Nikisema papa na biso yalikolewa pesio mikolo mingi, namaanisha ya kwamba papa yetu aishie mbinguni akubariki sana na baraka nyingi. I'm not guessing. Ama namna gani? Sasa, I'm the sweet talking, smooth smiling, smart joker kutoka Kipra lawyer wa team mavisi with a baby face. Situ sikiliza Kifaransa. Fantastic. Ndege ameponyoka, ndege wako mwenye ulikuwa unalenga kwa mshale ameponyoka. Anasema namna gani? Anasema hataweza kunywa muziki daily kila siku. By the way, wakale muziki, kupika nyama muziki ikuwe kando, kisongo ukali ni ya white, muziki iko kando.
Baka unakula ukali na murusiki sote ni zawadi sikizuka kwa tupo. Vinyoi kwa hapo inashindwa haya. Kwani ulikuwa una renovate alimentary canal ukipeka ukipaka rangi ya white na utuambie. Watu tunavaa mask na gloves za kutoinia rangi. Mwana mukhana zimonitio, ngeri na mwana mukhana mabonoko, namarere, ngeri na mwana mukhana boyanzipo, wache benda, ngeri na mwana mukhana boyanzipo, wache benda, konga lingori, ubine mabeka, mwana bushoma mama, tukutabosala, konga lingori, ubine mabeka, mwana bushoma mama, tukutabosala. Ngeri na bure wanje, salamunda. Ngeri na, kuna kana niwe umure wanje makofi, wanyanze kasanga, mwana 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 mwana
imesha kita mizizi. Nina serikali about my school, wale ban CD za soap opera. Ile serikali ni ban shisha, wale hamia Tanzania kule Moshi. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Usechita na mangondo, na mangondo. Usechita na mangondo, na mangondo. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Usechita na mangondo, na mangondo. Usechita na mangondo, na mangondo. Sawa tijoka mwenyewe. Mwenyewe wati mwisi, making mutesi. Comedy, rap yake ni kali. Wananiita MJ. Comedy men kubali, nili mtoa extra. Ya, original flavor. Comedy, nili ya king. International kaza, macho yangu ni UNICEF. Check, ya meheta imejaa lori nzima, wamejaa mtu kwa jam. Thank God wamekwama. Kama Kalonzo mimi driver, nitapita kati yao, ndio niteki tamu bwana drive. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Usechita na mangondo, na mangondo. Usechita na mangondo, na mangondo. A joke is money, it's money. A joke is money, it's money. Usechita na mangondo, na mangondo. Usechita na mangondo, na mangondo. I'm the sweet talking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra, lawyer wa team Mafisi. Situonane. Fantastic, fantastic. Shadiki pro. Sema wawawa. Hele ni hajaona namba. Hehe, Shadiki kona nazema. Anitumie picha. Fantastic. Mutasoti yana huko pole pole. Hele ni mpapana nasema Shaditulia. Shaditulia. Oh. Shadiki prono. Sawa mami. Fantastic. Hele ni mpapale. Shadiki picha ya. Picha yeye, yeye ni aki watu kwa media. Sijaelewa hiyo message, asante sana. Mungu awabariki kabisa na wapenda majamaa. Ningependa pia mimi kulala kesho na amukia mahali mapema 6. Mungu awabariki sana. God bless you, God bless you, God bless you. May you prosper, may you expand, grow big. Yes. Mahuba gana kala kala nukunye mati. Nasaya valendi kabisa. Tupatane siku ingine tena live. Kutawa miss guy. You have been an amazing, an amazing audience ever. Ah, leo mmenichangamsha vizuri sana. The conversation between Shadi Kiprono and Helen Mpapale plus Jane Iguri, na wote wenye mlicomment, Mungu awabariki. Thank you for me.